Jamani, sasa baby, bana, usiki joto, mchana wote utai na haka, jamani, so kweli, acha nikazime taa. Hebu tulia. Sawa, mimi nitakusaidia kuzima taa, kazi yako ngumu, relax, sawa? Kwa hiyo superwoman. Kutoka mjomba. We vipi mbona nipata nyuma nyuma kafu kwa shati bwana? Haya kulikoni? Sasa ndo unaondoka. Rudi kwako jioni. Na sisi hapa jana usiku mjomba sisi hatujala. Kwa kama una chochote kitu tuachie. Kaza mtoto wa kiume wewe, domo kaa pochi. Mbona mwenzio dadako alalamiki? Kaza bwana. Mimi hapa nina jelo tu. Na ile jelo naenda Ubanda, naenda kuboost kidogo. Sawa. Sasa mjomba, hiyo jelo sibua utupe, tupike hata uji. We, goma, tena kwa masaba, sababie, jishikilie, jelo yangu zini sibua yende Ubanda kabusti. Achana mimi. Kwanza, umpangaji yupo? Yupo. Mwambie aje na muita mara moja. Ana hela zangu nyingi tu. Uchumi nao, afu nimeukalia bwana. Mwambie aje. Mimi na hela zangu nyingi tu. Mtu anakaa na hela zangu huko, masuala ya kodi anilipi, anazungusha zungusha. Ngoja chukue maokoto hapa. Jomba alikuwa anakuita ni Jomba, fagia, sawa, fagia vizuri, uwanja utakate. Salama, haya hiyo kodi yako vipi? Maana tunazungushana tu. Mzee wangu jaribu kunivumilia, sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Wewe mwenyewe unajua kazi zetu hizi, sijapata chuma mpya. Kuna bosi namsikilizia, mambo yakikaa sawa mimi nitakuja kuona tu mzee wangu. Baba anataka kodi yangu, sawa? Tusumbuane. Sawa? Sitaki longolongo mimi. Sijui umenielewa. Nivumilie mzee wangu, nivumilie, nitakupa. Jaribu kunielewa, nikipata tu nitakupa. Wala hata bila kunidai, mimi mwenyewe nitakuja. Hivyo siku utakuja pale na kazi zako hizo za kukesha, unakesha kama popo usiku na bodaboda zako. Siku unakuja asubuhi unakuta pale asubani kichwa wazi ananing'inia mlangoni. Sawa, unakuta kufuli pale. Sawa baba. Jitahidi unipe kodi yangu. Na loso naenda kuboost. Ukirudi nataka kodi yangu. Sasa, Batuli na mimi nimekaa naomba hela chakula, wewe umekaa kimya. Wewe nikakusupport ba. Sasa mimi ningefanyaje? Sasa ndo tutakaa na njaa. Mama. Mama. Mama, aliniondoka mapema. Natuacha na mjomba. Mjomba anatutesa. Mjomba atunyanyasa sana.
mama na baba. Mjomba anachofanya tufanyie haki pale nyumbani. Atuteza sana. Yatia mimi na dada angu. Mjomba hajawahi kutufikiria pale nyumbani kama yuko na watoto, anafanya mambo yake kama yuko mwenyewe. Mama. Mama. Pole sana Shao. Najua una machungu ya kuondokewa na wazazi wako wote wawili, na kitu anachofanya mjomba wako sio kitu kizuri kabisa. Nakuahidi nitakusaidia. Wewe ni nani? Umenifahamu vipi jina langu? Mimi ni Jini. Nakaa njia ya panda. Mahali popote penye njia ya panda ndipo makazi yangu yalipo. Nitahakikisha tabasamu lako linarejea usoni mwako. Kuwa na amani. Kwa heri Shao. Kunywa baba, mbona sasa umezima? Mzee vipi? Kunywa. Haya mahindi. Maisha hayo. Maisha changamsha kidogo akili. Ili ukafanye kazi. Bwana. Ila sasa naye mtu mjana kazingua. Alizingua nini? Anza kugombana na watu bara nani eti baada ya kulewa hapa kaanza kugombana na watu barabarani. Nani mtu? Na ningemkuta. Yaani limelewa hapa likafika kule ngumi na watu. Mtu kisibua rutijo. Sometimes na wewe unawaachacha. Sasa liwafanyaje? Yapi kule. Ili hapa limeshaingia nalo hivi. Naingia kinyume. Nalisema sasa hivi ishaingia. Ah mimi sisemwi. Ni pepo bwana nuno. Pepo? Wewe ama pepo? Pombe. Ah pombe. Madepo. Karia gani bwana? Lete. Aya, kama kawaida au unabadilisha? Kama kawaida, lete ngumu kumeza. Sawa, lete ya jelo. Ala. Kama kawaida, Wagumu tunadumu. Tunapiga ngumu kumeza. Umekula lakini. Achana vitu vya kula. Vitu vya kula, vitu vya starehe hivyo, achana navyo. Alafu wewe, baada ya kukaa jikoni kule upike pombe. Sawa, wewe unakuja kukaa huku unawadangia wateja. Pombe unauza na hela za kuwadangia unakula. Kwa ni kale polisi ya? Huyu anajenga. Anakula hela za watu bwana, wewe unajenga. Baba mchumi huyu. Lete bwana mimi ngumu kumeza. Napiga ngumu kumeza. Haidangi kula hii. Napiga ngumu kumeza. Mbele haba swali ya kabisa. Imepenya hiyo. Na itapenya kweli. Inaingia mpaka kwa kidole gumba. Yenyewe. Sio katufia hapo. Sasa yeye anakunywa pombe kali baada ya kunywa ugimbi. Imepenya hiyo. Mali haba. Ya dikenya mpaka kwenye maini. Wewe ukilewa nenda karaa. Imepenya hiyo. Wewe unajua. Wewe tunaambia kula pombe ya mahindi, wewe unataka ngumu kumeza. Imepenya hiyo. Ingia mpaka kwenye moyo. Naona bwana mdogo. Unasikia mamuza? Yaani mimi mamamuza. Shemeji, nimekufanisha. Nishakuwa mamamuza mimi. Bwana mdogo una adabu. Pombe unajua. Hebu nenda kalale bwana, mimi nishakuwa mamamuza. Yaani akalale. Wanaolala wanaka huko, ilala huko. Tena serikali wameotengenezea boma lao. Panaitwa ilala boma pale ndo anakaa na lala. Mimi siwezi kulala. Ana stress kichwani huyo. Ana mambo yanamsumbua kwenye akili yake. Mumsamee bure. Washa. Kinyesi. Na stress zimejaa kwenye jicho. Kalale.
asija akatumwagia ta pombe. Baba. Eh? Kunywa lakini pesa yangu. Ah. Penya hiyo. Wewe andika kwa daftari la kudumu. Nini? Ndakulipa andika. Wepesi kukopa, mgumu kulipa. Hawa sinaje mama mtu? Yaani mimi mama mtu tena. Unajua bwana mdogo huna adabu hata kidogo. Jamani. Nikumpe haraka. Wewe ufanisha. Sana. Sasa kikufia hapo uchakula, msongi chakula sasa. Malahaba, shwadida kabisa, imepenya hiyo. Napenya. Usiju katumagia kuhu. Wewe tutakume ya kumagia nani? Aye, wewe achini ondoke. Wewe nenda, ondoka. Achini ondoke. Shaa. Na ondoke. Aye. Afu wewe. Samen. Wewe nenda karale. Ah, riache riache. Uga bokia ni era yangu menye ucho. Tasi isa. Aikuisa joje kila. Uga lileka alikuisa. Kao ameenda na era yangu unajua? Ah, lileka. Alafu anakujenga kila siku hapa ananiletea dharau. Dadangu samani lakini. Yaani mimi mwenzako nikinywa pombe, pombe zangu zinahamia chini. Hapa nilipo na upwilu, na ugwadu, naomba unipe kidogo nchangamshe damu. Sawa, haina shida. Tunaweza kwenda. Eh? Eh. Malahaba, shwadida kabisa. Naomba ukanipe kidogo nchangamshe damu. Twende. Twende na zizi. Yonga mkaya hini. Sawa. Malahaba. Tuadija kabisa. Naenda kula vitu vyangu. Yo, baby. Na kula vitu vyangu. Hey. Na baika na undo na sogojo, umo tu. Sijari jamani. Maaba. Jamani. Maaba ndi. Maaba full chagi. Jamani. Maaba jamani. Sasa baby, hey bana, usiki jojo. Mchana ote utai na haka, hey jamani, so kweli. Acha mkazimeta. Mbutulia. Sawa. Mimi nitakusaidia kuzima taa. Kazi yako ngumu. Relax, sawa? Ah, kwa hiyo superwoman. Mwenjako nimekutana na demu ya panda. Yule demu nikamtongoza, akanikubalia, akaniambia twende nyeto. Nimeenda na nyeto. Kumbe demu sio demu, demu jini. Nimwambia demu naomba nikazimetaa, akaniambia usiende kuzima. Nenda kuzima mwenyewe, kanyosha mguu mguu na kwato. Kwato. Mguu na kwato. Kwato. Kwato kabisa za ng'ombe. Kama hizi. Wewe. Sasa.